Yes, bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami kwa zako bora just Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia usikose notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana upata mfululizo wa updates zetu zote ambazo ziko na trend hapa Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinonoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Next Level Music, hapa namzungumzia mzee mzima Levani Vivian Boy bana, kumjibu aliyekuwa bosi wake CEO kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia mzee mzima Damo bana, kwa kile ambacho kinalipotiwa kuleta kwamba siku ya jana bana, baadhi ya mashabiki walimrushia maneno sana mzee mzima Levani Vivian Boy. Hii ni kutokana na trending ambayo imekuwa ikitrend ikimdai mzee mzima Levani Vivian Boy bana kumtaka Damo bana afanye naye remix ya nyimbo ya Koma Savaba. Sasa leo hii bana, CEO kutoka Next Level Music, kama nilivyokuambia hapo, mzee mzima Levani amemjibu bwana mkubwa Damo, lakini pia amejibu wa mashabiki ambao amekuwa akizungumza kuonekana kwamba kuna taarifa ambazo zinasambaa kwa mtandao wa jamii kwamba yeye amekuwa akimuomba mzee mzima Damo bana kufanya naye collab ya remix ya nyimbo ya Koma Sava. Na hii ni kutokana na kile ambacho kinalipotea kuelezwa kwamba Levani bwana aliungana na bwana mkubwa Harmonize, lengo na nia kutengeneza mazingira ya kutafuta bifu na mzee mzima Damo ndio kutengeneza nyimbo jikana kwa jina la Sensema, lengo na nia kuweza kushusha huu muziki ambao ameutoa bwana mkubwa Damo jikana kwa jina la Koma Sava. Na baada ya kuwa gumzo kwa mtandao wa jamii Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla, ilionekana kwamba walikuwa na mpango kazi yeye na mzee mzima Harmonize wa kushusha huu mwimbo. Sasa ilipoonekana kwamba wameshindwa kushusha huu mwimbo, imeonekana kwamba Damo bana alizungumza kupitia kwenye moja interview ambayo ameifanya na moja kituo cha pale hapa nchini Tanzania, kuweka wazi kusema kwamba hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kushusha huu wimbo wa Koma Sava kwa sababu ni tishio hivi sasa kidunia, lakini pia umekuwa ukisikika na watu wengi sana. Sasa Levan na ndugu yetu Harmonize imeonekana kwamba waliungana lengo na nia kutaka kushusha huu wimbo wa mzee mzima Diamond ambao amekuwa tishio na gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuonekana kwamba Levani ameshindwa juu ya hiki ambacho kimepotoka kuleza kwamba waliungana kutaka kushusha huu wimbo wa mzee mzima Diamond, sasa tumemwona Levani ametengeneza mazingira ya kumuomba msamaha mzee mzima Diamond na kusema kwamba anataka kufanya naye remix ya nyimbo ya Koma Sava. Kama ilivyokuwa kawaida ya mzee mzima Levani bwana, endapo kama ngoma imekuwa ikienda sana, huwa anafanya nayo remix, kwa maana kwamba hivi sasa kama vile ana upepo hivi, anategemea upepo wa mtu. Endapo kama ule upepo umekuwa umetrend, basi yeye pia huwa anapitia huo upepo kutengeneza mazingira kufanya naye collab. Tuliona kwamba alifanya collab na mzee mzima Miso Misondo, tuliona alifanya collab na mzee mzima Dayo, na zote hizi alizitolea remix lengo na nia ili aweze kurudi kwenye chat, maana kwamba tokea ameondoka Wasafi mzee mzima Levani bana amekuwa akiteseka sana na upepo, kila nyimbo ambayo anatoa imekuwa ni ya kawaida sana. Kwa hiyo amekuwa akitumia nguvu sana kuforce kutengeneza mazingira ya yeye kujipatia maarufu kupitia nyimbo za watu. Sasa kwa yote ambayo amekuwa akitrend kwa mtandao wa jamii, baadhi ya mashabiki yazungumza, lakini pia mzee mzima Diamond kusema kwamba yuko tayari kufanya remix na mzee mzima Levani juu ya kile ambacho kimeendelea siku ya leo bwana. Kwenye moja interview ambayo amefanya mjadala kwa chabala pachiko Tanzania, mzee mzima Levani Vivian Boy alipoulizwa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa jamii kusema kwamba kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kusema yeye anataka kufanya remix ya nyimbo ya Koma Sava ya mzee mzima Diamond, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki baada ya kuzungumza hayo na Diamond pia alizungumza kusema kwamba yuko tayari kufanya collab na wewe Levani, kwa maana kwamba mfanye remix ya nyimbo ya Koma Sava. Sasa kitu ambacho alikijibu Levani kiukweli kimezua gumzo kubwa sana kwa mtandao wa jamii na watu kuamini kwamba kumbe Levani sasa yuko serious bana za mazingira ya kutaka bifu na mzee mzima Damo. Nikaona kwamba tokea ameungana na Levani Vivian na Harmonize wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira ya kutaka kufanya competition na aliyekuwa bosi wao. Sasa baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba huenda kalaba hii ni competition ambayo anataka kuifanya, lakini wengine wanaamini kwamba huenda kalaba hii imetengenezwa tu lengo la nia kutaka kumshusha mzee mzima Alikiba, kwa sababu kipindi fulani hivi mzee mzima Damo alisha kuzungumza kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa kimheshimu sana ni bwana mkubwa Levani. Sasa imekuwaje Levani hivi sasa kutengeneza mazingira ya kuungana na Harmonize, kutengeneza mazingira ya kuanza kumrushia maneno bwana mkubwa Diamond kama vile kutengeneza beef kwa hiki ambacho amekijibu mzee mzima Levani. Labda tu nikusogezee kwa faida yako, uende kwa labda kuisikia interview ya mzee mzima Levani akizungumzia juu ya yeye kufanya remix ya Koma Sava na mzee mzima Diamond. Kitu ambacho amejibu Levani ni kwamba watu wameshindwa kufuatilia show yangu ambayo nimekuwa nikifanya na nimejaza watu wengi sana, badala yake wamekuja kufuatilia show ambayo ya mtu mwingine ambaye hakujaza uwanja, lakini watu walikuja kwenye hiyo show kufuata wasanii wengine wala sio kumfuata yeye. Sasa kwa nini mmekuwa mkimpa sifa ambazo hana? Kwa nini mnashindwa kuwasifia watu ambao wanakuwa wakipambana kwa nguvu zao ili waweze kusimama kuliko wale ambao wamekuwa wakinunua hizo show? Akimaanisha kwamba Diamond alinunua ile show ya Afro Nation, kwa maana kwamba ilimbidi asipande jukwani, ila kuna msanii ambaye alishindwa kupanda jukwani ile siku, Diamond ilibidi anunue ile nafasi. Sasa kwa nini mnashindwa kutusimamisha sisi wasanii ambao tunasimama kwa uwezo wetu kuliko wale ambao wamekuwa wakinunua ile uwezo kulingana na pesa ambazo wanazo wanakuwa wakinunua hizo show? Kwa hiyo kweli ni kwamba mashabiki zetu hapa Bongo wamejawa na usnitch, wamejawa na unafiki. Ukweli ni kwamba mimi si
siwezi kufanya kolabo tena na Diamond, na wala sijawahi kufikiria kufanya remix ya Komasava na Diamond, kwa sababu sisi wenyewe pia tuna nyimbo yetu inajulikana kwa jina la Sensema, na kila mtu anajua hiyo nyimbo na balaa lake analifahamu. Kwenye mitandao ya jamii imekuwa ni gumzo na tishio hivi sasa, kwa nini niombe remix na nyimbo ya mtu mwingine ambaye mimi nafanya naye competition? Kweli ni kwamba sijawahi kutamani kufanya kolabo na Diamond tokeni ondoke Wasafi, lakini pia mimi sio mtu wa kufanya remix kila siku. Msinikalili, kwa maana kwamba hivi sasa nimekuwa ni mtu ambaye nikisimama na nyimbo zangu mwenyewe, kwa hiyo ni ngumu sana kufanya remix na mtu mwingine, kwa sababu ninapofanya naye remix huwa nampaisha sana. Kwa hiyo remix zote ambazo nimefanya nimewapaisha sana wale ambao nimefanya nao remix, kwa hiyo hivi sasa nimeamua kusimama kwa kile ambacho nilipotiwa, kwamba ukubwa wangu ulikuwa nilokuwa nao natengeneza mazingira kuwapa majina wenzao. Kwa hiyo hata hii kwa Masavani kufanya nao remix nitaipa tu jina kubwa, lakini siwezi kufanya remix tena na Diamond, wala siwezi kufanya collab na Diamond tena. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Levan Ivan Boy kwenye moja ya interview ambayo amefanya na moja kituo cha Balaba chiko Tanzania, kuonekana kwamba kama vile kuna migogoro hivi baina yake yeye na Diamond. Sasa watu wengi wameshangaa, kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Diamond na Levan? Kwa nini mbona Diamond alishia kuzungumza kusema kwamba hana tofauti na Levan na miongoni mwa wasanii ambao amewaheshimu sana, kuona kwamba Levan hakuwahi kumvunjia heshima Diamond hata siku moja? Sasa kwa nini hivi sasa ndugu yetu Levan amekuwa akiungana na kuna kubwa kama anaweza kutaka kutengeneza mazingira ya kuleta beef na ndugu yetu Diamond ambaye alikuwa ni bosi wa zamani? Kitu ambacho kikweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana, kuamini kwamba kweli wasanii wa Bongo Bwana masnitch. Ndio maana Diamond kipindi fulani hivi alisha kuzungumza kusema kwamba hivi sasa hawezi kusimama na wasanii wa kiume, ni bora asimame na Zuchu, sababu ni ngumu sana kumsaliti kuliko wasanii wa kiume wamekuwa wakipata majina makubwa huwa wanamsaliti mzee mzima Diamond. Ni kweli ni kitu ambacho kikweli kinaumiza, mtu umempambania muda mrefu alafu baadaye anakuja kutaka kuleta ushindani nawe, ni kitu ambacho kinauma mno. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu yake ambacho amekizungumza mzee mzima Levan, cha kukataa kukanusha kusema kwamba hakuwahi kuomba collab na Diamond tokea ondoke Wasafi, lakini hakuwahi kutamani kufanya remix yoyote na Diamond, kwa sababu hivi sasa yeye pia ni mkubwa kuliko mzee mzima Diamond bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya jamii. Hem, drop ya comment juu yake ambacho amekizungumza mzee mzima Levan, nisi kwamba kina ukweli wote, kwa kwamba Levan anatafuta beef na mzee mzima Diamond au amelitengeneza tu ile beef ili aweze kumpoteza mzee mzima Alikiba. Hem, drop ya comment hapo chini kama nilivyokuambia hapo. Ukidrop ya comment hapo kwenye video, I hope umeenjoy utafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo una trend hapa Omega, ambacho tunakuomba tu nikuendelea kusala nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia zikutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Omega. Kwa wakati ulikuwa nami mwanzo tufikia, this is the voice of our guest Andrew, the most expensive reporter from Omega. Back in us from our